Kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing? Ding, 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 dong. People like Amanda Wilson. Jule, jule, pisa ya ba. Sasa hiyo ni kitu gani unafanya jamii? Wima MFM. Ipo, ipo, kritcho titkang. Hypocrite, fais café bang. Fais café bang. Tic tac. Fais café bang. Tic tac. Uncle Sam. Eh? Enye wewe ni mnoma, ni meti. Amsumbuki kubebana. Really? Nikuonyeshe uione na venye ina operate. Yes. Ndio hii hapa jione.